Wanabunge power. Wanabunge power. Unajua niliwaambia mkikuja hapa, unajua mmekuja hapa. Mbio ikianza utatoroka hata kama wenye uko. Mimi nitaanza na hii mada ya Wajakoyah na Gasheta. Inana anaweza kuwa president kama wanaweza simama wawili. Hapo kitu ya kwanza mtu anaweza kuwa president pale ni Wajakoyah. Sababu Wajakoyah ukimchukua akili ya Gashagwa na Ruto na ukiongeza na hawa watoto wakina Kimani Ichungwa, Wajakoyah amewashinda mara 10. Kwa sababu gani? Ruto akikampaign alituambia maisha inaenda kurudi chini. Ruto alituambia, akatuambia kwamba anaenda kubadilisha uchumi wa inji, anaenda kumaliza makateli. Saa hii yeye na Gacheta ndio wamekuwa makateli wakubwa. Saa hii wao ndio wanaibia wa Kenya. Wajakoyah alituambia nyoka iko na sumu mzuri sana ambayo inaweza tengenezwa na ilete pesa. So yeye hakutudanganya, ni ukweli nyoka iko na hiyo sumu. Akatuambia tunaweza panda hii bangi, hey, na hii bangi inauzwa pesa mzuri. Ndio, roni 50. Ruto alituambia maisha atatoka chini, huyu mwananchi wa chini aende juu. Sasa analima huyu mwananchi wa chini. Sasa ndio anasema hata CDF hataki kufikia wewe. So Ruto Gacheta plus Ruto hata weko pamoja na Wajakoyah. Wajakoyah more than them times 100. Nikienda mada ya pili. Mambo ya Sakaja na MCA. Unajua na nini? Gashago hana kazi saa hii. Na unaona saa hii amepewa kazi ya kuangalia mafuriko. So, Nairobi wametamani mafuriko ikue lakini haijapatikana. So wamekaa, si ati kitu haiko, kitu imekuwa discuss. Ruto anajua hii kitu. Wanataka Gashagwa akuja angalie mafuriko hapa Nairobi. Hawa watu mnasema wanamwagua vitu town. Hawa watu ndio wale vinyomosha amesema. Hawa watu ndio walikuwa natukimbiza huko town wakisema wanachunga biashara yao. Saa hii wale watu waliwachagua ndio wanamwaga hiyo vitu zao. Inamaanisha Gashagwa wanataka mwambie bwana sasa wewe ilikuwa kama ile mambo ya Sonko na Uhuru. Waseme Nairobi County inarudi kwa state sababu governor ameshindwa na kazi. So mkono ya Gashagwa plus Ruto iko kwa hii mambo ya MCA. Hiyo msidanganywe. Number 3. Nimeshangaa sana kuona jana Ruto ameenda kukopa pesa India. Kama Ruto amefika kukopa pesa India, ni inji gani Ruto hajakopa pesa hapa? Na hii pesa Ruto anakopa inaenda wapi? Na maisha inazidi kupanda. Hii pesa Ruto anakopa. Saa hii Ruto ameenda safari 43 tangu akuwe kwa uongozi. Jana amekopa 38 billion. India yenyewe ukiangalia hata hapa Soweto inakaa afadhali. Soweto ni afadhali kuliko India. Lakini Ruto ameenda amekopa pesa huko. So si inamaanisha next Ruto anaenda kukopa pesa kwa Museveni. Na Museveni sasa waya akikopa. Si inamaanisha Kenya tunaanza kupea kwa Museveni. Ju Museveni hata kujia. Kama alitunyang'anya migingo. So Ruto amefika India. Inamaanisha next sasa anaenda kukopa kwa Museveni. Ju amekopa country zote. Amefika India. Kesho kwa Museveni. Hiyo ingine kwa Kagame. Usikia Kenya sisi hatuna. So mimi nikimalizia Mr. Speaker. Mimi nasema mali inji imefika. Mali inji imefika. Na nilisema hii kitu hata mambo ya partisan hapa. Nikasema hii partisan tusipatia watu nafasi because tunapowapatia nafasi wanazidi kuuza inji. Saa hii inji inauzwa. Hii pesa mnapewa, kumbukeni hii pesa inafaa ilipwe. Na tunakopa kwa kila mtu. Hata mtu ni wazimu, bora anaweza toa 100, Ruto anamwambia leta. Kama mtu anaweza toa 50, wewe leta. Tutarudisha. Atarudisha kama ametoa wapi? Kenya inauzwa, Kenya iko kwa mikono mibaya na tunafaa tufikirie sisi kama wananchi. Kama ni kurudi kwa barabara, tuko tayari. Asante Mr. Speaker. Yes.